Jesus power, super power. Mpenzi mtazamaji wa Benediction International Ministries Channel. Ninakukaribisha tena katika kipindi kizuri cha Ijue Biblia. Na bila kupoteza muda, kipindi tulichopita tuliishia sehemu inayosema mgawanyiko wa Biblia. Tuliangalia kwamba Biblia imegawanyika katika sehemu kuu mbili ambazo ni sehemu ya kwanza Agano la Kale na sehemu ya pili Agano Jipya. Tukaona kwamba Agano la Kale lina jumla ya vitabu 39 na Agano Jipya lina jumla ya vitabu 27. Kwa hiyo tukaona kwamba Biblia yote kwa ujumla ina jumla ya vitabu vitakatifu 66. Hapo ndipo tulipoishia katika somo lile la kwanza. Na leo tutaendelea katika sehemu ya pili ya Ijue Biblia kama ifu atavyo. Biblia Agano la Kale. Agano la Kale ni nini? Biblia Agano la Kale ni sehemu ya Biblia iliyotangulia kuandikwa tokea zamani za kuumbwa kwa ulimwengu. Ni sehemu ya ufunuo au utabiri wa uwepo wa Agano Jipya. Asili ya Biblia Agano la Kale. Je, Biblia Agano la Kale ilitoka wapi? Biblia Agano la Kale yenye jumla ya vitabu vitakatifu 39 iliandikwa na watu. Watu hawa hawakuandika mawazo yao wenyewe, ila walikuwa wakiandika mambo ambayo Mungu aliwaagiza wayaandike wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Twende tukaangalie kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 20 mpaka wa 21. Unathibitisha maelezo haya. Biblia inasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Mpenzi mtazamaji, ni kwamba Biblia iliandikwa na watu waliokuwa wakiongozwa na Roho Mtakatifu, wakiandika kitu kile ambacho Mungu alikuwa akiwaagiza kuandika. Ni nini unachotakiwa kukiamini juu ya Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya? Sio kwa Wakristo peke yao, bali ni kwa kila mwanadamu anayetaka kuitumia Biblia katika maisha yake. Ni lazima aamini kuwa Biblia ni ufunuo ulio hai au uliovuviwa au wenye pumzi ya Mungu. Ni ufunuo wa Mungu mwenyewe kwa mwanadamu. Maelezo hayo yanathibitishwa kutoka katika Biblia kwenye kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya 3 na ule mstari wa 16. Hebu twende tukaangalie maandiko hayo yanasemaje. Biblia inasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Mstari wa 17. Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Hivyo ndivyo ilivyo.
kwamba Biblia ni pumzi ya Mungu mwenyewe, kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu, maandiko yanasema lafaa kwa mafundisho. Ni pumzi ya Mungu pekee ndiyo inayomwezesha mwanadamu kuwa na mawasiliano na kupokea mafundisho ya kweli kutoka kwa Mungu. Rejea Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka wa 21 kama ambavyo tumesoma hapo juu. Kuandikwa kwa Biblia agano la kale. Biblia agano la kale inakadiriwa kuandikwa miaka 1000 kabla ya Kristo, na iliandikwa na waandishi tofauti tofauti wapatao 30. Lugha iliyotumika kuandika Biblia agano la kale. Lugha iliyotumika kuandika kwa sehemu kubwa ya Biblia agano la kale ni lugha ya Kiebrania. Lakini baadhi ya sehemu ya vitabu kama vile kitabu cha Ezra, Yeremia na Daniel ziliandikwa kwa kutumia lugha ya Kiarama. Mpenzi mtazamaji wa Benediction International Ministries Channel, kwa leo tutaishia hapa. Lakini ninakukumbusha usisahau kusubscribe Benediction International Ministries Channel ili kuweza kupata mafundisho yote ambayo yatakuwa yakirushwa. Ili uweze kupata mafundisho yote, basi angalia hapo katika simu yako, bonyeza maneno hayo subscribe. Na baada ya kubonyeza maneno hayo subscribe, basi utafuata na kubonyeza ile alama ya kengele. Na kwa kufanya hivyo, basi utakuwa unapata masomo yote pindi yanapokuwa yamerushwa hewani.